Okay, tutaangalia namna ya kuweka dimension kwenye 3D object kama hapa inavyoonekana. Cha kwanza kabisa inatakiwa uhakikishe umeweka dimension styles zako kwa jinsi unavyotaka. Kama ukupitia tutorial iliyopita, unaweza ukajikumbushia hapa kwamba cha kwanza kabisa inatakiwa uje hapa kwenye annotate, then utaklik kwenye standards, then utamanage dimension styles. Kwenye kumanage dimension styles, then utamodify kwamba ilikuwa ni hiyo standard, utamodify. Baada ya click modify, kwa utaangalia wewe unatumia color gani. Labda hapa kwenye dimension color za hizi hapa dimension lines, kwa tunaweza labda basi tukatumia hiyo hapo labda yellow. Hapo then unaweza ukaja ukabadilisha pia color ya extension line hapa, labda ukatumia cyan. Kitu kingine cha msingi nitakuwa hakikisha hapa offset from the origin umebadilisha, kama hapa kwamba kutoka hapa hadi hapa kwa itakuwa ni unit 2 mm. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe uangalie ni ipi ambayo unahitaji kutumia. Kitu kingine cha msingi utakuja kwenye symbols and arrows, then utaongeza arrow size. Unaweza ukaweka 4, lakini pia kutegemea na ukubwa wa mchoro wako, kwa unaweza unaendelea kuibadilisha, unaiongeza zaidi au unapunguza zaidi. Kingine utakuja kwenye text. Kwenye text utabadilisha text color, kwa labda unaweza ukatumia green au unaweza ukatumia color nyingine yoyote. Alafu tena unaweza ukaongeza text height ambayo hapa mimi nimetumia 5, kwa unaweza ukaamua unatumia ngapi. Kitu kingine utakuja kwenye primary units, utatumia hapa ni decimal. Alafu then hapa utatumia namba nzima, au kama una decimal places unaweza ukatumia ukachagua wewe unataka iwe kwenye 1 decimal places, 2, 3, 4 au ziwe ngapi. Basi baada ya kumaliza hapo utaklik okay, then utakuja kuchagua standard, close. Sasa ili kuweza kuweka dimension kwenye 3D object, hapa mimi nataka tutumie face option, kwamba tutakuwa tunadili na faces. Kuanzia face hii hapa, tutakuja labda hii hapa, tutakuja hapa, tutakuja hapa. Kwa hiyo tutatumia hizo faces option. Cha kwanza kabisa tufunge hizi hapa grids ili mchoro wetu tuone ukiwa clear. Then utakuja hapa kwenye home, unakuja kwenye coordinates. Kwenye coordinates utachagua face option ambao ndio hii hapa, utaklik okay, then utaklik face unayoitaka, hii hapa au unataka hii hapa, unahitaji hapa, kwa una click kwenye face ambao unataka uanze kuiwekea dimension. Kwa hiyo labda nataka kwanza na hii hapa face, then utaklik okay, uta accept enter, then utakuja kwenye annotate ambayo ndio zilikuwa zile dimension styles. Kwa sababu hapa ni linear, kwa utakuja utaanza kutumia linear hiyo hapo, utaklik kwani kwamba hapa zipo nyingi, kuna linear, aligned, angular, arc length, radius, kwa tutatumia hiyo hapo linear. Then utaklik point ambayo unataka kuweka dimension, kwamba hapo hadi hapo utaweka dimension yako. Then utakuja utaklik line kwamba nataka kuweka dimension labda kuanzia hapa hadi hapa, hiyo hapo 80 itaonekana. Baada ya hapo tena utakuja kwanza tubadilishe hii hapa iwe realistic ili dimension zionekane vizuri zaidi kama hapa jinsi mnavyoona. Utakuja tena kwa sababu utaweka dimension upande huu na huu hapa, kwa utakuja tena kuchagua face nyingine kwa ajili ya kuwekea dimension. Utakuja home, utachagua face ambayo unataka, utaklik face kwamba nataka kuwekea dimension hii hapa face, utaklik okay, then uta accept. Baada ya hapo unaweza ukaweka dimension. Ukija annotate ukaklik dimension, utaklik from this point to this point, inakuonyesha itakuwa ni hapo, lakini iko inverse, kwa unaweza ukaifuta
ubadilishe tena, utakuja home, utaclick face, then utaclick hiyo face unaitaka, lakini cha msingi zaidi nitakuwa hakikisha hii z inakuwa iko imepointi hapa face opposite. Kwa hiyo utaclick next, tena utaclick next kama hivi, kwamba hii z iko away from this face, then uta accept. Baada ya hapo ndo unakuja annotate, utaclick linear, utaclick point unazotaka kuweka dimension hizo hapo, ambao ndio yapo 20, lakini urefu wa kutoka hapa hadi hapa utakuwa tu ni sawa na hiyo ambayo iko 90. Tena utarudia vile vile home, utakuja kwenye coordinates, utachagua hii hapa face option, then utachagua hii hapa, utaclick okay, utaaccept, then utakuja ku click annotate, utaweka dimension zako linear, utaclick kwamba ni kuanzia hii point hadi hii hapa, ambao itakuwa na urefu wa 45. Kwa ukitaka kuweka pia leadings za upande huu huko, dimensions za upande huu, utakuja kwenye home, utaclick kwenye coordinates face option, then utaclick hiyo face ambayo unataka kuwekea dimension ambayo ndio hiyo hapo, then utaaccept. Baada ya hapo utakuja kwenye annotate dimension. Sasa hapa tuna dimension za aina nyingi. Upande huu hapa kuna fillet, kwa tutawekea in terms of radius, halafu pia hapa tuna hole hii hapa, kwa tutaiwekea in terms of diameter. Kwa utakuja hapa, tutaanza ku click hii hapa radius kwa ajili ya kuweka fillet radius. Kwa uta click fillet ambayo ilikuwa hiyo hapo, uta direct sehemu unayotaka radius ionekane, labda hapa, okay. Then utakuja kwenye hapa hole, utaiwekea dimension in terms of diameter. Kwa utakuja uta click hiyo hapo, diameter yake 20. Unakuwa umemaliza upande wa huko, bado hii height yake au urefu hapa chini. Kwa hiyo utakuja uta click linear, ambapo utakuja kuweka dimension kwamba kuanzia hapa hadi hapa, ambayo ilikuwa ni 30. Basi nadhani dimension zote zinakuwa zimeonekana, kwa sababu urefu kutokea hapa hadi hapa utakuwa umeonyeshwa hapa kwamba kutokea hapa hadi hapa 45 itakuwa 90, afu then hii fillet ina radius ya 5, kwa hiyo plus 5 itakuwa ni 95. Au ukitaka kuhakiki unaweza ukaclick hii point hadi hapa, ukaclick, itakuonyesha ni 95. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi unavyokuwa umeweka dimension kwenye 3D object. Kwa hiyo ni face yoyote ambayo tunataka kuwekea dimension, utakuja kwenye home, click coordinates, utachagua face option, then utaclick kwenye hiyo face ambayo unataka uanze kuiwekea dimension. Hiyo ni kwa kutumia face option. Kwa kutumia viewports yenyewe unaweza ukatumia hata 2D dimensioning kwa ajili ya kuziweka, kwa sababu kila viewport itakuwa inaonyesha specific dimension kwenye hiyo side yenyewe. Kwa mfano kama ukija hapa in front, kwa hiyo kwenye viewport itakuwa imeonyesha ni upande wa front view pekee yake jinsi dimensions zinavyoonekana. Kwa hiyo ikiwa labda ni kwenye top view, then itakuwa inaonyesha dimension zile zile, lakini hiyo itakuwa ni unaziwekea dimension kwenye zile viewports, labda kwenye top, front na right view au ikawa left view. Lakini ukiwa unataka kuweka in terms of kwenye hii southeast ya isometric, basi itabidi utumie hizo face option. Ukitaka kuona jinsi inavyoonekana kwenye layout, kwanza uka click hapa layout, then utaona jinsi hapa inavyoonekana. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha pia hizi colors labda zionekane vizuri, basi utakuja kwenye annotate, utakuja kwenye standard, manage dimension styles, utamodify. Kitu utakachokifanya hasa hapa ni kubadilisha tu hizi colors, utaziweka ni by layers, also this by layers,
utakuja kwenye text nayo utaiweka by layer, alafu then okay, utaichagua hiyo standard, uta close. Kwa now unaweza ukaona dimension jinsi zinavyoonekana. Asanteni. Kwa hiyo next tutorial nitaonyesha jinsi ya kuweza kuscale na kutengeneza layout, kusetup layout, as well as namna ya kuweza kutengeneza viewports kwenye layout.